Taasisi sote, siwe macho, taasisi za serikali, za EACC, CID, na wale waote general, waingie pala maswali kama hayo. Kwenye mimi naketi pale katika kamati ya kuangalia maswala ya wesapu na investments, public accounts and investments committee, tumeona mambo mengi kama haya. Kwa hivyo mimi nikiongea hapa naongea kutoka maana eneo la kujua vile mambo yanaendelea katika makaunti.